Zplug.co premiere. Play so entertainment. Turn it on. DJ Twist. Ask your beats. True story, I'm a jury. Banona chungu. Bring it on. As you know, kusi sina sina pele moshe chuna. I code my sights. Kipange deti kuma afternoon. Nina pembele lato huni indi la parum. Kule seke shakomu pashi ze bige e boom. Hapa yankara spanga tere leba swine. Nika sleep off akaenda mailo nine. Kelonga akamba so sibe cheni sign. Kuzanka la koka something akamwamoka wine. Wangu na tuma na stata ya kaulendo. Tapwa kambochetwa mamimu pwela na mendo. So I call jano kausa pebi endisa. Nonvela chati sorry Dizmo za kwa nisa. Ataka mwaicho na yamba chivereshi. Send my money back for zero na chivereshi. Kana zimia chechi phone ino chosa mochi battery. Ninana pira stata kana tume baki. Pala after some time ninatumira Natasha. Enzo mangisa cheto sisi paka buacha. She promise to come with you paka buacha. Shows like yeda ni makumele na mata. What a good news after being disappointed. Mulungu sama kona nizimbela che anointed. Story izidi kachi Natasha ni mbama. Nichimwela tu poto ya power. Doni chaila video konje bela momo stan. Nitumile ya transport pali mobile man. Natineza pwezo kafika yuzima yako. Nachwa ki ampok nga nisosi ni pwerako. Ninatuma for sari ya langi za tiafika. Na location pa app ya kwa tu kwa linda. Then I realize kutina eni kuluku. Nonuza sinza pwela smana ni mange kumutu. Ata choka bose njimwe malazo. Muzani funtika bachi Natasha palitako. Kajika patira notopinga poka tripina. I told ya come quick cause my body was freezing. 1 hour later ninanzela cheka no kukujo. Natasha apone na power wina Dizmo. Mubidi wanda lama na chitonze la pa bed class. Nina chipingila so na chosa kona shit. Mifuno kwira she goes like no we can't do this. Why you really fast? What it ambe koma movies. Which chase anatini nothing na tiri tamo pa ma series. I'm sorry kamfana but I'm still on my period. Niko G, Mr. Frankie Pamungu, May Dogs I see you.